Wakiongozwa na mchungaji wa kanisa la PCU County ya Nairobi Ben Wabomba, viongozi kutoka eneo bunge la Wabuye Magharibi wanasema wanashukuru kwamba uchaguzi mkuu ulifanyika vyema na viongozi wakachaguliwa, na ni vyema waliochaguliwa wapewe nafasi ya kudumia wananchi ipasavyo ili watekeleze maendeleo walioahidi wananchi. Natoa shukrani kwa mipangilio ya serikali vile ilivyo na kupiga kura kwetu nchi ya Kenya miaka mitano. Aliyesimama yote akipita, basi tunamuunga mkono, na yule ambaye ameanguka atagojea wakati mwingine, kwa sababu mkiwa mnashindana lazima mmoja apite. Kwa hivyo langu ni kwamba, kwa serikali ni kwamba, ama kwa wananchi na waliosimama ni kwamba kura imepita, na mimi nashukuru Bwana kwa sababu ilipikwa na hatukukuwa na mambo mapaya, mambo ya kukosana kupikana haikukuwa nazi, ilikuwa kwa usalama mwingi sana. Kwa hivyo langu ni kwamba afadhali sasa wale walioanguka kura kwa vyama mbalimbali warudi sasa nyuma waunge mkono serikali ambayo imefaulu, ili tuendelee mbele, kwa sababu sisi raia wa nchi ya Kenya tunahitaji msaada kutoka kwa serikali. Kwa hivyo kama utakuwa bado na mfutano, raia itaumia kwa sababu inahitaji kusaidiwa. Aidha, mchungaji wa Bomba alirai makanisa kushirikiana pamoja na kuliombea taifa, na akitaka viongozi wa madhehebu kuondoa uhasama ambao umeonekana baina ya makanisa nchini. Tuko na makanisa mengi, na mimi ni mkiwa mmoja wapo wa makanisa. Natakana makanisa tushirikiane katika kumuomba Mungu, kwa sababu tutafaulu katika kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu anasikia maombi ya watu wake. Tunapomuomba katika usalama wa nchi ya Kenya na amani, tutapata, kwa sababu Mungu usikia watu wake. Kwa hivyo makanisa tushirikiane, tuwe kitu kimoja na tupendane, kwa sababu kuna tabia imeingia katika makanisa, watu wanakombana, makanisa yanakombana, yanatengana, na hii mambo imeleta shida kubwa katika nchi ya Kenya. Makanisa tushirikiane, makanisa tupendane, na tuombe nchi ya Kenya, kwa sababu hapa ndiyo kwetu. Nchi ya Kenya hii ndiyo yetu ambayo Mungu alitujalia kukaa ndani yake, na itachi amani kwa upande wa makanisa. Tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Swala hilo lilitiliwa mkazo na Daktari Michael Walehwa, ambaye alisema kuwa kwa mara ya kwanza kaunti ya Bungoma ipo katika uongozi wa kitaifa, na hivyo basi kuwataka viongozi waliochaguliwa kushirikiana pasi na vyama au mirengo ili kuleta maendeleo, huku akisema watawapiga msasa viongozi hao ifikapo uchaguzi mwingine na kutaka watekeleze maendeleo. Ningependa kwamba tushikilie hapo. Watu wa Bungoma, tupatie support viongozi wetu wenye wamechaguliwa kwenye njia ya kura. Sisi wote hatuwezi kuwa viongozi at the same time. Mtu atakuwa kiongozi mara ya kwanza, na ile mara nyingine mtu mwingine mwenye Mungu atachagua atakuwa kiongozi. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wakazi wa Bungoma County na maeneo mengine kwenye kaunti hii kwamba let's support viongozi wetu na tuwapatie nguvu ya kufanya kazi. Nikiripoti ya TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.